Na leo tutajifunza somo zuri ambalo litakaloweza kutusaidia katika maisha yetu ya wokovu. Ni neno zuri sana ambalo litaweza kutusaidia sisi kama Wakristo katika safari yetu ya wokovu. Na somo ambalo tutakalojifunza siku ya leo, tutajifunza kuhusu jinsi ya kupata nguvu za kusimama wakati wa majaribu. Jinsi ya kupata nguvu za kusimama wakati wa majaribu. Jinsi ya kupata nguvu ambazo zitakazotusaidia kuweza kusimama wakati wa majaribu. Kwenye majaribu unaweza ukashinda, katika jaribu unaweza ukaanguka vile vile. Kwenye majaribu unaweza ukasimama na ukatoka na ushindi. Kwenye jaribu unaweza kuanguka vile vile. Na si kuanguka tu, na wakati mwingine unaweza kuanguka vibaya na ikawa ni aibu kubwa. Sasa swali kama sisi wa Kristo, lazima tujiulize swali la msingi sana. Jinsi gani mimi kama Mkristo ninaweza nikasimama wakati wa majaribu? Jinsi gani mimi kama Mkristo niliokoka ninaweza kusimama wakati wa changamoto? Ninaweza kusimama wakati wa maumivu? Ninaweza kusimama wakati wa shida? Jinsi gani ninaweza kusimama wakati wa mateso? Jinsi gani ninaweza kusimama? Lakini tazama, ukiangalia kwenye Biblia yako sehemu nyingi tu, utaweza kuona Biblia ikituonyesha mahali kwamba maisha ya Mkristo hayakosi majaribu, au maisha ya Mkristo hayakosi changamoto, au maisha ya Mkristo hayakosi kuwa na tabu. Narudia tena, ukisoma kwenye Biblia yako kwenye maandiko na ukawa unaangalia kwenye maandiko, utaona maisha ya Mkristo hayakosi majaribu, hayakosi misukosuko, hayakosi vipindi vya maumivu, hayakosi shida. Kwa hakuna Mkristo yoyote atakaye kuwa akaenda tu pasipo kupita kwenye changamoto, pasipo kupita kwenye misukosuko, pasipo kupita kwenye vipindi vya maumivu. Haiwezekani. Sasa ngoja nikuonyeshe kwenye Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja ambacho Bwana Yesu anakiongea hapa. Katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 33, neno la Bwana linasemaje? Ngoja nikuonyeshe. Neno la Bwana linasema, Yesu anasema mwenyewe sasa. Anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Anasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Alafu anaendelea kusema, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa tazama, Yesu asemi hapa kwamba ukiwa Mkristo hutapitia kwenye dhiki. Hakuna sehemu yoyote au ahadi yoyote ambayo Biblia imeahidi, au mtu yoyote ambaye ameahidi kwenye neno la Bwana kwamba Roho Mtakatifu aliandika kwamba ukiwa Mkristo hautapitia kwenye changamoto, labda ukiwa Mkristo hautapitia kwenye magumu. Hakuna sehemu kama hiyo, wala hakuna ahadi yoyote kama hiyo ambayo imeandika katika maandiko kwamba ukiwa Mkristo, ukiokoka, hautapita kwenye changamoto. La hasha. Neno la Mungu linatuambia kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Tazama Yesu anachosema, ulimwenguni mnayo dhiki. Ulimwenguni mnayo dhiki. Na sisi tunaishi katika ulimwengu huu, hatuko mbinguni. La hasha. Tunaishi katika ulimwengu huu
wenye dhiki na tabu na shida za kila aina. Nikwambia jambo hili, unapookoka hauondoki duniani. Unaokoka, unampokea Bwana Yesu, unaendelea kuishi katika dunia hii. Sasa tazama, unampokea Yesu na unaendelea kuishi katika dunia ya dhiki, dunia iliyojaa uovu, dunia iliyojaa chuki, dunia iliyojaa usaliti wa kila aina, dunia ambayo haina huruma, ulimwengu ambao hauna huruma kabisa, ulimwengu au dunia ambayo haina ubinadamu, dunia ambayo imejaa vita na mateso ya kila aina, dunia ambayo imejaa magonjwa, dunia ambayo imejaa njaa na mateso ya kila aina. Lakini unaokoka na unakaa hapo. Tazama hicho kitu, na Mungu anachotaka tushinde kila changamoto katika maisha yetu. Hataki tuanguke. Pamoja tunaishi katika ulimwengu huu, lakini Mungu wetu anasema, ulimwenguni mnao dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa maana yake, kama yeye ameushinda ulimwengu, ameshinda changamoto zote za ulimwengu, ameshinda dhiki zote za ulimwengu, ameshinda mateso yote ya ulimwengu, na sisi vile vile tuna uwezo wa kushinda katika Kristo Bwana Yesu. Sasa kama neno la Bwana limetuonyesha kwamba kwa Mkristo si kwamba huwezi kupitia kwenye majaribu, kwa Mkristo sio kwamba hautapitia kwenye misukosuko au vipindi vya maumivu. Biblia imetuonyesha duniani tunayo dhiki, kwa tutapita katika hayo yote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, ujapopita katika maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe. Ujapopita katika mito, hiyo mito haitakugarikisha. Upitapo katika moto, hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mungu hajaahidi kwamba hatutapita kwenye moto, bali Mungu ameahidi tutapita kwenye moto, lakini yeye atakuwa pamoja na sisi. Ameahidi kwamba tutapita kwenye moto, lakini huo moto hauwezi kututeketeza. Hajaahidi kwamba hatutapita kwenye moto. Kwa hiyo kama tutapita kwenye majaribu, kama tutapita kwenye changamoto, kama tutapita kwenye magumu, kama tutapita kwenye maumivu, kama tutapita kwenye changamoto za aina yoyote, tunakuwa na swali moja sasa la kujiuliza sisi kama Wakristo. Je, haya majaribu tutayakabili vipi? Haya majaribu tutayakabili vipi? Hizi changamoto katika dunia hii tutazikabili vipi? Haya magumu katika dunia hii tutayakabili vipi katika njia inayompendeza Bwana? Tazama hicho kitu. Swali lazima tujiulize, kwa maana Biblia imetuonyesha tutapita kwenye changamoto, majaribu, mateso na maumivu, kwa maana duniani ipo dhiki. Ni dunia iliyojaa uovu, ni dunia iliyojaa usaliti wa kila aina, vita na mateso ya kila aina, magonjwa ya kila aina. Watu wanapenda fedha kuliko kupenda kitu kingine chochote, kuliko kumpenda Mungu. Dunia iliyojaa anasa na uchafu wa kila aina. Tutawezaje kukabili haya yote kwa ushindi ya kibibilia? Tutawezaje kuyakabili haya yote? Tutawezaje kuishi katika ofisi hiyo iliyojaa rushwa na tamaa mbaya za kila aina, uweze kuishi ukimpendeza Bwana Yesu? Utawezaje kuishi katika ndoa hiyo ambayo unapitia changamoto, abuse za kila aina na mateso ya kila aina? Utawezaje kuishi katika ndoa hiyo kwa ushindi mkubwa? Utawezaje? Utawezaje kuishi
kwenye mtaa uliojaa uchawi na uganga wa kila aina na uchafu wa kila namna, utawezaje kuishi maisha ya ushindi? Utawezaje? Utawezaje kuishi kwenye eneo ambalo limejaa uasherati, uzinzi, ukahaba wa kila namna na ukaishi maisha ya ushindi? Utawezaje? Utawezaje? Hili ndio swali ambalo lazima sisi kama Wakristo tujiulize, na tuende kwenye maandiko tuweze kujifunza hatua kwa hatua namna ya kuweza kukabili majaribu, namna ya kuweza kukabili changamoto, namna ya kuweza kukabili matatizo ya kila namna ambayo tunakutana nayo siku kwa siku, na tukiyashinda kwa njia ambayo inampendeza Bwana Yesu. Wengine wanakutana na majaribu wanakimbia kwa waganga wa kienyeji, lakini sisi Wakristo tunajiuliza swali, tutawezaje kukabili mateso ya namna hii? Tutawezaje? Hilo ni swali ambalo lazima tujiulize. Swali la pili, lazima tujiulize, tutapata wapi nguvu zitakazoweza kutusaidia kushinda wakati wa majaribu? Tutawezaje? Ni swali ambalo lazima tuweze kujiuliza hatua kwa hatua, kwamba tutawezaje kupata nguvu ambazo zitakazoweza kutusaidia sisi kusimama wakati wa majaribu. Tutapata wapi nguvu ambazo zitakaweza kutusaidia sisi kusimama wakati wa mateso? Tutapata wapi nguvu ambazo zitakaweza kutusaidia pale uchumi wetu utakapovurugika? Tutapata wapi nguvu ambazo zitakaweza kutusaidia pale afya zetu na kadhalika vitakapovurugika? Biashara zetu zitakapokuwa haziendi sawa sawa, watoto wetu watakapokuwa na misbehave, tutawezaje kusimama? Tutapata wapi nguvu ambazo zinaweza kutusaidia sisi kusimama katika majaribu hayo, katika changamoto hizo, katika mateso hayo? Tutawezaje? Tutapata wapi nguvu ambazo zitaweza kutusaidia? Sasa ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Mithali sura ya 24. Nikuonyeshe hapa mwandishi wa kitabu cha Mithali aliongea kitu cha msingi sana. Sulemani aliongea kitu cha msingi sana hapa katika kitabu cha Mithali sura ya 10. Katika kitabu cha Mithali sura ya 10, Mithali sura ya 24 mstari wa 10. Kitabu cha Mithali 24 mstari wa 10. Sulemani aliongea kitu kizuri sana katika mstari huu. Tazama anachokisema hapa. Anasema hivi, mwandishi wa Mithali 24 mstari wa 10 anasema hivi: ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Tazama anachosema sasa, ukizimia siku ya taabu. Maana ukizimia wakati wa majaribu, ukizimia wakati wa mateso, ukizimia kipindi cha kujaribiwa kwako, anasema hivi, nguvu zako ni chache. Tazama mwandishi anachokiongea hapa. Ngoja tuangalie kitabu cha Mithali hiyo hiyo 24 mstari wa 10, alafu tuangalie tafasiri za Kiingereza, lakini ngoja tuangalie tafasiri ya New Living Translation inasemaje. Kitabu cha Mithali, Proverbs 24 verse 10 inasemaje? Kwa tuangalie New Living Translation anachosema hapa. Proverbs 24:10 anasema hivi: if you fail under pressure, ukifell under pressure, your strength is too small. Ametumia neno strength, sio power. Anasema hivi, if you fail under pressure, your strength is too small. Your strength. Kuna somo ambalo nilifundisha kuhusu power na strength, tofauti yake ni nini? Unaweza kulitafuta, lakini nataka kuangalia hapa kwenye Mithali 24 mstari wa 10 anatuambia hivi: ukizimia au ukishindwa siku ya tabu, siku ya changamoto, tazama hicho kitu, your strength is too small.
nguvu zako ni chache. Kwa maana yake tunahitaji nguvu ambazo zitakazotusaidia sisi kama Wakristo kuhimili au kusimama wakati wa changamoto. Tunahitaji sisi kama Wakristo nguvu zitakazoweza kutusaidia kusimama wakati wa changamoto, wakati wa majaribu. Sasa tutaenda kuangalia hatua kwa hatua nini Biblia imetufundisha, nini cha kufanya tunapokuwa kwenye majaribu. Nguvu za kuweza kutusaidia kusimama wakati wa majaribu tutazipata wapi? Tazama, tutaenda kuangalia hatua kwa hatua katika maandiko. Na tutaangalia hatua kwa hatua, na tutaenda kuangalia maandiko mengi sana yatakayoweza kutusaidia uweze kuelewa vizuri somo hili. Kwa hiyo kaa chini, sikiliza kwa makini somo hili. Tutaangalia hatua kwa hatua jinsi Biblia ambavyo imetufundisha jinsi ya kupata nguvu ambazo zitakazoweza kutusaidia sisi kusimama wakati wa majaribu, kusimama wakati wa shida, kusimama wakati wa mateso, kusimama wakati wa maumivu. Jinsi gani tunaweza tukapata nguvu za kusimama, au jinsi gani tunaweza tukasimama na kushinda wakati wa majaribu. Hatua ya kwanza, lazima utambue kwamba majaribu ni sehemu ya maisha ya imani. Tazama hiki kitu, lazima. Hatua ya kwanza hapa, naongea na Mkristo aliyempokea Bwana Yesu. Hapa naongea na Mkristo aliyempokea Bwana Yesu. Ni jinsi gani ambaye hapo anaweza kusimama katika majaribu, au jinsi gani anaweza kupata nguvu, jinsi gani anaweza kupata nguvu ambayo itakaomwezesha kusimama katika majaribu. Jambo la kwanza, huyu mtu lazima atambue kwamba majaribu ni sehemu ya maisha ya imani. Hiki kitu lazima uweke kwenye akili yako. Hiki kitu lazima uweke kwenye akili yako. Utambue ya kuwa majaribu ni sehemu ya maisha ya imani. Narudia tena. Ukitaka ushinde majaribu, jambo la kwanza ambalo unalotakiwa ufahamu kwenye akili yako, litakaloweza kukusaidia na kukupa nguvu ya kusimama wakati wa majaribu, ni lazima utambue kwamba majaribu ni sehemu ya maisha ya imani. Narudia tena na tena, ili kitu kiweze kukaa kwenye akili yako, ili uweze kupata nguvu ya kuweza kukusaidia kusimama wakati wa majaribu. Ni lazima utambue kwamba majaribu ni sehemu ya maisha ya imani. Kwa hawezi kuokoka ukampokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na usipite kwenye majaribu. Haiwezekani. Unapotangaza tu kwamba mimi leo nimempokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi nimeokoka, na majaribu yatakuja kama mvua. Yatakuja mengi tu. Mengine yatakuja kuthibitisha, kuonyesha ni kweli umeokoka. Wakati mwingine mtu anakataliwa na ndugu zake, mwingine anakataliwa na wazazi wake kwa sababu ameamua kuokoka. Mwingine anakataliwa na mume wake, mwingine anakataliwa na mke wake, mwingine anakataliwa na watoto wake, mwingine anakataliwa tena na ndugu zake. Ukoo mzima unamtenga kwa sababu ameamua kumpokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na vita na matatizo yanainuka maradufu. Tazama jambo hili. Mungu amesema ukiokoka, si kwamba hutapitia kwenye changamoto, utapita, lakini yeye atatuwezesha kuzishinda changamoto zote hizo. Kwa unapompokea Bwana Yesu, lazima ukae chini na uanze kujifunza sasa, hatua kwa hatua,
namna ya kuweza kupata nguvu au namna ya kuweza kusimama wakati wa majaribu. Wakati wa majaribu. Na wakati mwingine mtu umeokoka siku hiyo hiyo, ulikuwa kwenye ulevi, ulikuwa kwenye uasherati, kwenye uzinzi, ulikuwa huko na umeamua kuokoka tu leo. Nimeacha pombe, nimeacha hiki, nimeacha hiki, nimeacha hiki, nimeacha hiki, nimeacha bangi, nimeacha 1 2 3 4. Na marafiki zako wanakuja kukujaribu na kukushawishi urudi ulikotoka. Tazama hicho kitu. Marafiki zako ulikuwa unavuta nao bangi, uliokuwa unakunywa nao, uliokuwa unafanya nao vitu vibaya, wanakuja kukushawishi urudi ulikotoka. Ndio maana kwenye kitabu cha Methali Sulemani anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Kwa lazima, hatua ya kwanza, lazima utambue kwamba majaribu ni sehemu ya maisha ya imani katika maisha ya Mkristo. Na huo ndio mwanzo wa kwanza kushinda. Kwa sababu usipoikubali hali hiyo, ukiingia na vitu tofauti, ukafikiri kwamba ukiwa Mkristo hautapita kwenye changamoto, unaweza ukadanganyika na ukaanguka wakati wa majaribu, na ukaenda kutafuta msaada kwa wapunga pepo na waganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa sababu huelewi kwamba majaribu ni sehemu ya maisha ya imani, na ni lazima kama Mkristo kuweza kuyashinda. Kwa hiyo nikuonyeshe katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Kwa hiyo nikuonyeshe, tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Tutaenda taratibu, hatua kwa hatua, ili uweze kuelewa. Usitoke hapa tukawa tumekuacha sehemu fulani, la hasha. Tutajifunza taratibu, hatua kwa hatua, uweze kuelewa somo hili, jinsi gani ninaweza kupata nguvu za kusimama wakati wa majaribu au kusimama wakati wa mateso. Ndoa yangu inapita kwenye moto, mtumishi wa Mungu, na sijui nini cha kufanya, na sijui nini cha kufanya. Kazini kwangu, mtumishi, napitia majaribu yasiyokuwa ya kawaida, na sijui nini cha kufanya. Kwenye uzao wa tumbo langu, mtumishi, napitia changamoto, na sijui nini cha kufanya, na sijui nini cha kufanya. Sijui namna gani, vipi ya kutoka kwenye changamoto hii. Watoto wangu wamekuwa ni mwiba, mtumishi wa Mungu, na sijui nini cha kufanya, sijui nini cha kufanya. Kaa chini usikilize somo hili ambalo Mungu anatufundisha siku ya leo, na utatoka kwenye ibada hii ukiwa na majibu, nini cha kufanya. Sasa tazama hapa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, neno la Bwana linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Haleluya. Tazama anachosema, jaribu halikuwapata ninyi, isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa kila jaribu ambalo linakupata wewe ni jaribu ambalo lililo kawaida kwa mwanadamu. Tazama hicho kitu Paulo anaandika katika kanisa la Korinto, maana anatuandikia na sisi pia kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Anaendelea mbele, anasema, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Kwa kuna vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo tunaweza tukajifunza katika mstari huu wa Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Tazama kitu cha kujifunza hapa. Tumesema pointi yetu ya kwanza ni lazima utambue kwamba majaribu au jaribu ni sehemu ya maisha ya imani. Na Paulo anatuambia sasa, jaribu halikuwapata ninyi
isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Kwa manake jaribu ambalo linakupata wewe ni lile ambalo lililo kawaida ya mwanadamu. Anaendelea mbele, ila Mungu ni mwaminifu katika jaribu lolote ambalo unapitia. Tambua jambo moja, Mungu ni mwaminifu. Jaribu lolote ambalo unapitia ndio kawaida ya mwanadamu. Pamoja na jaribu hilo, Mungu ni mwaminifu. Kwa nini unapokuwa katika jaribu Biblia inasema Mungu ni mwaminifu? Kwa sababu hii. Kwa sababu jaribu unalolipata wewe ni kawaida kwa mwanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu. Katika jaribu lako unalopitia, Mungu ni mwaminifu. Narudia tena. Katika jaribu ambalo wewe unapitia, Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Katika jaribu lolote ambalo unapitia mpendwa, tambua jambo hili, Mungu ni mwaminifu, ambaye hata acha ujaribiwe kupita uwezavyo. Jaribu lolote unalopitia kwenye eneo lote la maisha yako mpendwa, jaribu lolote unalopitia katika eneo lolote la maisha yako, kumbuka jambo hili, Mungu wa mbingu na nchi ni mwaminifu, ambaye hata acha ujaribiwe kupita uwezavyo. Biblia imesema hivi, manake Mungu hata acha wewe ujaribiwe kupita uwezavyo. Hata acha wewe ujaribiwe kupita uwezavyo. Kwa manake jaribu lolote ambalo sisi tunapitia ni saizi yetu. Jaribu lolote ambalo unapitia, haijalishi ni gumu kiasi gani, manake ni saizi yako. Huwezi ukachukua mtihani wa darasa la kwanza ukampa mtoto wa nasari. Huwezi ukachukua mtihani wa darasa la 7 ukampa mtoto wa darasa la kwanza. Huwezi ukachukua mtihani wa form 6 ukampa wanafunzi wa form 1. Haiwezekani. Katika changamoto yoyote ambayo unapitia, kumbuka jambo hili, Mungu ni mwaminifu, ambaye hataweza wewe ujaribiwe kupita uwezavyo. Huyo Mungu anayeishi katika jaribu lako, Mungu wa mbinguni, hataacha wewe ujaribiwe kupita uwezavyo. Ndio maana Biblia inasema na huyo Mungu ni mwaminifu, ambaye hataacha tujaribiwe kupita tuwezavyo. Manake kupita nguvu au uwezo wa sisi kustahimili, hawezi kufanya hicho kitu. Kwa jaribu lolote ambalo unapitia kwenye maisha yako, jua ni saizi yako. Jua lipo katika uwezo wako, na uwezo wa kushinda uko ndani yako. Kwa hiyo tuendelee, tazama hiki kitu. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kuna vitu viwili hapa katika mstari huu. Unapokuwa kwenye majaribu, ametuonyesha vitu viwili ambavyo Mungu anafanya. Mpendwa, kitu cha kwanza ambacho unapokuwa kwenye jaribu Mungu anafanya ni hiki: Mungu hataacha wewe ujaribiwe kupita uwezo wako. Narudia tena, unapokuwa kwenye jaribu lolote, kumbuka jambo hili. Kuna mambo mawili Mungu atafanya unapokuwa kwenye jaribu. Kuna mambo mawili ambayo Mungu atafanya unapokuwa kwenye jaribu. Jambo la kwanza ambalo Mungu analofanya unapokuwa kwenye jaribu, Mungu hataacha ujaribiwe kupita uwezo wako. Hilo ni jambo la kwanza. Unapokuwa kwenye jaribu, Mungu hataacha wewe ujaribiwe kupita uwezo wako. 2, unapokuwa kwenye jaribu,
Biblia inatuambia hivi, pamoja na jaribu hilo, Mungu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Unapokuwa kwenye jaribu lolote, kwa nirudie tena na tena na tena, viweze kukaa kwenye akili zetu. Unapokuwa kwenye jaribu lolote lile, kumbuka jambo hili. Unapokuwa kwenye jaribu lolote, kumbuka jambo hili. Unapokuwa kwenye jaribu lolote, kuna mambo mawili tu Mungu atafanya kwako unapokuwa kwenye jaribu. Jambo la kwanza ambalo Mungu atafanya kwako, huyo Mungu hataacha wewe ujaribiwe kupita uwezavyo. Mbili, pamoja na jaribu hilo, Mungu atafanya mlango wa kutokea ili wewe uweze kustahimili, Kwa Mungu hawezi kuruhusu ukajaribiwa kupita uwezo wako wa kustahimili. Mungu hataruhusu hicho kitu. Chochote ambacho utakachopitia kwenye maisha yako, jaribu lolote utakalopitia kwenye maisha yako, itakuwa ni saizi yako, utakuwa ni mtihani wa level yako. Lakini Mungu hata kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Mungu hataacha ujaribiwe kupita uwezo wako. Biblia inasema hivi, pamoja na jaribu hilo, huyo Mungu wa mbinguni atafanya na mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Tazama sasa hapa, Biblia inasema hivi, na Mungu pamoja na jaribu hilo, na Mungu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Kwa maana yake, anayeweza kufanya mlango wa kutokea katika jaribu ambalo unapitia ni Mungu mwenyewe. Uhitaji ujihangaisha kwa nguvu zako. Kwa nini? Yupo Mungu ambaye huwa anafanya milango wa kutokea katika majaribu. Kumbuka jambo hili moja. Kwa nikwambia kitu, kila jaribu lina mlango wake wa kutokea. Mpendwa, sikiliza jambo hili. Kila jaribu ambalo unapitia, au kila jaribu katika maisha ya mtu, kila jaribu lina mlango wa kutokea. Narudia tena. Kila jaribu ambalo Mkristo anapitia, kila jaribu ambalo Mkristo anapitia lina mlango wake wa kutokea. Na huo mlango anaofanya ni Mungu peke yake. Kwa maneno lake limeahidi kwamba atafanya mlango wa kutokea ili tuweze kustahimili. Unapitia jaribu kwenye ndoa yako, Mungu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Unapitia jaribu kwenye uchumi wako, Mungu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Unapitia jaribu kwenye afya yako, Mungu wa mbinguni atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Watoto wako imekuwa ni jaribu kubwa, Mungu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Unapitia changamoto kwenye uzao wa tumbo, Mungu wa mbinguni atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Unapokuwa kwenye jaribu lolote, tambua jambo hili kwamba jaribu ni sehemu ya maisha ya imani. Waende kuonyesha hiki kitu kimoja, mtu mwingine anaitwa Yakobo alikiongea. Kuonyesha kitu kimoja ambacho Yakobo alikiongea katika kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 mpaka wa 3. Ni Yakobo aliongea. Kwa kuonyesha hapa katika kitabu cha Yakobo sura ya 1, Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Yakobo, James chapter 1 verse 2 up to 3. Inasemaje? Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 mpaka wa 3. Neno la Bwana linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kwa hiyo Yakobo anasema sasa, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Yanatuonyesha huyu mwandishi faida ya majaribu. Anasema hivi, tufurahi iwapo tutakapoangukia katika majaribu, kwa maana majaribu huleta saburi. Saburi maana yake uvumilivu. Tazama hicho kitu, majaribu yanaleta uvumilivu. Umeelewa hicho kitu? Kwa maana imani yako inapojaribiwa ina produce kitu, na hicho kitu mwandishi Yakobo anasema hicho kitu ambacho majaribu yataproduce ni saburi, ni uvumilivu. Kwa maana yake tunagundua kwa kazi mojawapo ya majaribu katika maisha ya Mkristo, imani ya Mkristo inapokuwa imejaribiwa, kuna kitu ambacho jaribu linatafuta lilete katika maisha ya muumini. Na kitu hicho ambacho jaribu linatafuta kuweza kuleta katika maisha ya muumini ni kitu gani? Ni saburi, ni uvumilivu katika maisha ya Mkristo. Uvumilivu katika maisha ya Mkristo unatengenezwa. Kuna vitu kadhaa ambavyo nataka ufahamu kupitia mstari huu wa Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 mpaka wa 3, ya kwamba tunapopita kwenye majaribu, tunapopita katika majaribu, haimaanishi Mungu ametuacha. Narudia tena, mpendwa, unapopita kwenye majaribu, unapopita kwenye mateso, unapopita kwenye changamoto kama Ayubu alivyopita, au akina Ibrahimu walivyopita, au watumishi wengine wa Mungu walivyopita, unapopita kwenye majaribu, mpendwa, haimaanishi Mungu amekuacha. Kama jinsi wakina Paulo na Sila walivyotupwa gerezani, haikumaanisha kwamba Mungu amewaacha. Wakina Sala na mume wake Ibrahimu walipochelewa kupata mtoto, haikumaanisha Mungu amewaacha. Elizabeti alipochelewa kupata mtoto, haikumaanisha Mungu amemwacha. Lazaro alipopita kwenye mateso na umaskini wa kila aina, haikumaanisha kwamba Mungu amemwacha. Kumbuka jambo hili mpendwa, unapopita kwenye majaribu au unapokuwa kwenye majaribu, haimaanishi Mungu amekuacha. Haimaanishi kwamba Mungu amekuacha. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia yako utakuja kugundua mara nyingi majaribu ni darasa la Mungu ambalo Mkristo anapitia kumjenga kiroho. Ndicho ambacho Yakobo anatuambia katika kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 na wa 3, kwamba mstari wa 3 anasema, kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kujaribiwa kwa imani yenu huleta uvumilivu. Kwa hiyo unapopita kwenye changamoto, haimaanishi Mungu amekuacha, bali majaribu mara nyingi katika maisha ya muumini au katika maisha ya Mkristo ni darasa la Mungu la kumjenga huyo Mkristo. Mkristo anapopitia kwenye jaribu, mara nyingi ni darasa la Mungu au shule ya Mungu ambayo huyu muumini anapitia, na darasa hilo kazi yake ni kumjenga huyu muumini kiroho. Na wakati mwingine nimeona kwenye maandiko kuna changamoto au majaribu au matatizo ambayo Mkristo anapitia au muumini anapitia, ni kwa ajili ya kumuandaa kwa ajili ya baraka ambayo Mungu atakayombariki baadaye. Narudia tena, kuna kitu ambacho mimi nimekiona kwenye maandiko. Ukisoma kwenye maandiko yako utaona wakati mwingine Mkristo anapitia kwenye majaribu, na majaribu hayo
yanakuwa ni darasa au shule ambayo inamuandaa huyu Mkristo au mwamini kwa ajili ya baraka itakayokuja. Tazama hicho kitu. Na wakati mwingine kuna matatizo au majaribu ambayo mwamini anapitia au Mkristo anapitia, yanakuwa yanamtengeneza, yanamuandaa kwa ajili ya changamoto nyingine ambayo inakuja mbele yake ili aweze kuivuka. Tazama hiki kitu. Unaweza kuona hata kwa Daudi. Kabla Daudi hajakutana na Goliati, alianza kukutana na simba na dubu polini. Kukutana na simba na dubu polini zilikuwa ni changamoto, yalikuwa ni matatizo ya kumuandaa Daudi kwa ajili ya jambo atakalokutana nalo mbele. Na hili jambo liliweza kumsaidia, changamoto hizi ziliweza kumsaidia yeye kuweza kushinda, ziliweza kumsaidia yeye kuweza kushinda vita aliyokutana nayo na Goliati. Kwa maana yake tunajifunza nini? Kuna wakati mwingine wewe kama Mkristo unapitia kwenye changamoto, unapitia katika majaribu, na jaribu hilo linakuandaa kwa ajili ya vita ambayo iko mbele yako. Sio kila changamoto unapopitia unachanganyikiwa. Hapana. Kuna changamoto ambazo wewe Mkristo unazipitia zinakuandaa kukutana na wakina Goliati. Kuna changamoto ambazo unakutana nazo mpendwa, kama jinsi Daudi alivyokutana na simba na dubu, zinakuwa zinakuandaa kwa ajili ya kuja kukutana na akina Goliati na ukawashinda. Maana yake kama Daudi asingekuwa trained polini peke yake, na Mungu akamkutanisha na kina simba na kina dubu polini akiwa peke yake, sidhani kama angeweza kushindana na Goliati. Kuna wakati ambao Mungu anakuweka kwenye position fulani kazini kwako, kwenye eneo lolote la maisha yako, anakuweka na anakuletea kina simba na kina dubu kwa ajili ya kukutrain tu namna ya kupambana vita siku utakapokutana na Goliati wako. Kwa haimaanishi unapokuwa kwenye changamoto Mungu amekuacha. Mara nyingi haimaanishi kwamba unapokuwa kwenye jaribu kwamba Mungu amekuacha. Haimaanishi hicho kitu, haimaanishi hicho kitu, haimaanishi hicho kitu. Kwa mara nyingi jaribu linakuwa ni darasa la Mungu kukujenga kiroho, kukuandaa kwa ajili ya baraka inayokuja mbele. Mara nyingi majaribu au changamoto fulani ambazo sisi tunakutana nazo zinakuwa ni darasa au shule ya Mungu ambayo Mungu anakuwa anatuandaa kwa ajili ya baraka zinazokuja mbele, kwa ajili ya changamoto zinazokuja mbele, kwa ajili ya kina Goliati ambao tutakutana nao mbele. God is preparing us. Mungu anatuandaa, Mungu anatutengeneza, Mungu anatutengeneza. Ndio maana Yakobo anasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 mpaka wa 3, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Kwa maana yake kujaribiwa kwa imani zetu kunaleta saburi, kunaleta saburi, kunaleta saburi. Kwa lazima ukubali ukweli huu ya kwamba majaribu ni sehemu ya maisha ya imani. Na ukisha ukubali ukweli huu kwamba majaribu ni sehemu ya maisha ya imani, ukisha kubali ukweli huu ya kwamba majaribu ni maisha ya imani, hautaishi maisha ya kulalamika tena. Hautaishi maisha ya kumlaumu mume wako kila siku. Hautaishi maisha ya kumlaumu mke wako kila siku. Hautaishi maisha ya kumlaumu bosi wako kila siku. Utaanza kujifunza namna ya kuweza kushinda changamoto yako au kuvuka katika changamoto yako. Utaanza kujifunza namna ya kushinda katika changamoto yako. Utaanza kujifunza namna ya kuvuka katika majaribu hayo. Kwa unapokuwa katika changamoto yoyote au jaribu lolote, usianze kujiuliza au kujilaumu, kwa nini mimi tu? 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 Unapokuwa kwenye majaribu, usianze kujilaumu na kujiuliza, kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Bali jiulize na muulize Mungu, Mungu unanifundisha nini katika changamoto hii? Unanifundisha nini katika jaribu hili? Unanifundisha nini katika jaribu hili? Na hicho ndio kitu ambacho wakati mwingine tunakosea tunapokuwa hata kwenye maombi
tunaenda tunaomba vibaya kwa kumlaumu na kulalamika. Tunalalamika, tunamwambia Mungu, kwa nini mimi tu? Kwa nini wengine waoni? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu nimekosa uzao? Kwa nini mimi tu nimekosa mume? Kwa nini mimi tu napitia changamoto ya kukosa ajira, kukosa mtaji? Kwa nini mimi tu napitia changamoto fulani? Kwa nini mimi tu, Mungu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu watoto wangu wanakufa? Kwa nini mimi Mungu tu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Lakini lazima tujifunze kuomba vizuri tunapokuwa mbele za Mungu. Tukijua majaribu ni sehemu ya maisha ya imani, tunapoenda mbele za Mungu hatutalaumu. Hatutamlaumu mume, hatutamlaumu mke au watoto, hatutamlaumu mtu yoyote. Tutakapokuwa tunaenda mbele za Mungu, tutakuwa tunamuuliza Mungu, katika changamoto hii unanifundisha nini? Kuna shule gani hapa ninapata katika changamoto hii? Kuna kitu gani ambacho Mungu unanifundisha hapa? Kuna kitu gani ambacho Mungu unataka nione? Katika jaribu hilo lazima ujiulize, ni nini ambacho Mungu anachotaka nijue kiko nyuma ya changamoto hii? Ni kitu gani ambacho Mungu anachotaka nifahamu juu ya changamoto hii? Ni kitu gani ambacho Mungu anachotaka nifahamu? Je, hii changamoto imekuja kwa sababu gani? Kwa sababu tazama, sidhani hata sielewi kama Daudi alikuwa anafahamu. Sidhani kama Daudi alikuwa anafahamu kwamba alipokutana na dubu au alipokutana na yule simba polini, walikuwa ni kwa ajili ya kumwandaa kwa ajili ya vita atakayokutana na Goliati. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa alikuonyesha kwa Yusufu. Yusufu alikuwa anafanya kazi kwa Potifa kama houseboy. Na kipindi yuko katika nyumba ya Potifa, mama mke wa Potifa akamtaka Yusufu na akataka kumbaka Yusufu, na Yusufu akalishinda lile jaribu kwa kukataa na kukimbia. Na alipolishinda lile jaribu, tazama hiki kitu, Yusufu alipolishinda lile jaribu, yule mama akamwambia mume wake, fulani alitaka kunifanyia 1 2 3 4, 1 2 3 4. Na Yusufu akafukuzwa, akawekwa gerezani. Tazama hiki kitu. Ukijifunza kitu hapa, utaacha kulalamika kuanzia leo. Unapokuwa kwenye majaribu, utaacha kulalamika. Tazama, Yusufu yupo kwenye haki. Yusufu hakumtaka mke wa mtu, bali yule mke wa mtu ndio amemtaka Yusufu. Na Yusufu akakataa. Hakutaka kumtenda Mungu dhambi. Hakumtaka kumtenda vibaya bosi wake. Hakutaka kumtenda vibaya mke wa bosi wake. Hakutaka kufanya hicho kitu. Na akakimbia, akawa kwenye haki. Pamoja na kuwa kwenye haki, Yusufu akasingiziwa kesi ya ubakaji. Pamoja na hicho kitu, pamoja na kusingiziwa na kesi ya ubakaji, pamoja na kusingiziwa kwamba amebaka, akawekwa gerezani. Hakupata hata muda wa kujitetea. Yusufu hakupata muda wa kujitetea. Hakumlaumu yule mwanamke kwamba Mungu, tazama, mlipe mabaya mwanamke huyu, amenisingizia. Hakumlaumu mtu yoyote. Biblia inatuambia Yusufu hakuongea kitu chochote. Hakusema kitu chochote. Alinyamaza kimya. Akawekwa gerezani. Alikaa kimya. Alikaa kimya. Alikaa kimya. Hakumlaumu Mungu kwamba Mungu, tazama nipo kwenye haki. Tazama nipo kwenye haki. Amenisingizia mama huyu, mlipe mabaya na kadhalika. Yusufu alikaa kimya. Alikaa kimya. Alikaa kimya. Akawekwa gerezani. Alipowekwa gerezani, kumbe ndio ilikuwa njia ambayo Mungu alitumia kumkutanisha na wafanyakazi wa ikulu. Kuna changamoto nyingine ambazo mpendo unaweza kupitia. Watu wakakusingizia vitu kwenye ndoa yako. Watu wakakusingizia vitu kazini kwako, kwenye biashara yako. Na hivyo vitu ukaona kama vimeharibu maisha yako. Usilalamike. Usilalamike, usijilaumu, usilalamike. Kuna wakati mwingine changamoto nyingine ambazo zinakuja kwenye maisha yetu, na Mungu anaziruhusu. Kuna majaribu ambayo yanakuja kwenye maisha yetu ili Mungu atu connect na destiny helpers wetu. Na Yusufu
hakutana na helpers wake. Yusufu hakutana na divine helpers wake gerezani. Kama Yusufu asingesingiziwa kesi ya ubakaji, asingekutana na wasaidizi wake waliomkutanisha na Farao ikulu. Unapokuwa kwenye jaribu, jiambie tu, katika jaribu hili kuna mlango wa kutokea, kwa maana Mungu wangu atafanya mlango wa kutokea. Katika jaribu hili nitashinda tu kwa neema ya Kristo. Katika jaribu hili nitashinda tu kwa neema ya Kristo. Jambo la pili, au hatua ya pili ya kufanya, ya kupata nguvu zitakazoweza kukusaidia wewe kusimama wakati wa majaribu. Jambo la pili la kufanya zitakazoweza kukusaidia wewe kupata nguvu za kuweza kusimama wakati wa majaribu, kusimama wakati wa changamoto, ni kukaa katika neno la Mungu. Narudia tena. Hatua ya pili, ili uweze kupata nguvu itakaweza kukusaidia wewe kusimama katika majaribu. Jinsi ya kupata nguvu itakaweza kukusaidia kusimama katika majaribu, kusimama katika changamoto, katika maumivu, katika mateso, ni kukaa katika neno la Mungu. Hapa ndio siri kubwa imefichika. Neno la Mungu litakusaidia wewe kuweza kupata nguvu, itakayokusaidia wewe kusimama katika majaribu. Neno la Mungu litakusaidia wewe kusimama katika majaribu. Ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu kitaweza kukusaidia. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Neno la Bwana linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya. Tazama Yesu anachosema, kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Sasa tazama, Yesu anatufundisha namna ya kusimama wakati wa majaribu. Tazama katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Tazama Yesu mwenyewe kwa kinywa chake anatufundisha sisi watoto wake namna kuweza kusimama katika majaribu pasipo kuanguka, namna kuweza kupata nguvu ambayo itakaweza kutusaidia sisi kusimama katika changamoto pasipo kuanguka. Anasema hivi, ni kuyasikiliza maneno yake na kuyafanya. Tazama Biblia inachotuambia katika kitabu cha Mathayo 24:27. Yoyote atakayeyasikiliza maneno yangu, atakayelisoma neno langu. Sasa hivi sisi tunasoma neno lake. Tutakaposikiliza neno lake na kulifanya na kuliishi, ndipo tutakapokuwa kama mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Pepo na dhoruba, mafuriko na kadhalika, maana yake ni changamoto, majaribu, shida, matatizo, yatakapokushambulia hauwezi kuanguka, kwa maana misingi yako imejengwa juu ya mwamba, na mwamba huo ni neno la Mungu. Lakini ukiwa unasikia maneno ya Mungu na usiyafanye, utakuwa kama mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Maana kitu tusipokuwa kwenye neno la Mungu, maana yake maisha yetu yanakuwa yamekaa kama juu ya mchanga. Majaribu na changamoto za kila aina zitakapokuja kutushambulia, tutaanguka, nalo anguko letu
litakuwa ni baya mno. Tazama anachosema katika kitabu cha Mathayo 7:27. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa maana yake, tukilisikia neno la Mungu na tusilifanye, tutakuwa kama mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Pepo na dhoruba vikipiga nyumba hiyo, mafuriko yakipiga nyumba hiyo, hiyo nyumba itaanguka, nalo anguko lake litakuwa kubwa. Ili maana yake tuweze kusimama imara wakati wa changamoto, lazima maisha yetu yajengwe juu ya mwamba. Na mwamba huo ni nini? Mwamba huo ni neno la Mungu. Na neno la Mungu ni nani? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Lazima maisha yetu yajengwe juu ya mwamba. Lazima tujifunze kukaa katika neno la Mungu siku zote. Tukae katika neno la Mungu siku zote. Kwa nini? Kwa sababu tukikaa katika neno la Mungu, faida ya kwanza neno la Mungu litakachofanya, neno la Mungu litakupa nguvu ya kustahimili wakati wa majaribu. Andika hiyo point, kwamba utakapokaa kwenye neno la Mungu kama jinsi Yesu alivyofundisha katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Tunajifunza nini katika kupitia mstari huo? Tunajifunza kwamba neno la Mungu, unapokaa kwenye neno la Mungu, neno la Mungu litakupa nguvu, strength ya kuweza kustahimili wakati wa majaribu. Neno la Mungu litakupa strength, litakupa nguvu ya kuweza kustahimili wakati wa majaribu. Kwa hiyo strength, nguvu itakayoweza kutusaidia sisi kusimama wakati wa majaribu inapatikana wapi? Kwenye neno la Mungu, pale ambapo tutakapokaa katika neno la Mungu. Jambo la pili, neno la Mungu litakachofanya kwako utakapokaa kwa neno la Mungu, neno la Mungu litafanya nini? Neno la Mungu litakupa uwezo wa kushinda majaribu. Sio kustahimili tu yale majaribu, hapana. Hilo neno la Mungu litakupa pia uwezo, litakupa nguvu ya kuweza kushinda majaribu. Utasoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka 11. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka mstari wa 11. Katika mstari huo, Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 mpaka 11, utamuona Yesu alipokuwa akijaribiwa. Alishindaje Yesu? Alishinda kwa neno la Mungu. Imeandikwa, hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. 2, imeandikwa, usimjaribu Mungu, Bwana Mungu wako. Imeandikwa jaribu la kwanza, imeandikwa jaribu la pili, imeandikwa jaribu la tatu. Yesu alikuwa amejaa neno la Mungu ndani yake, na hilo neno la Mungu liko lina overflow ndani yake. Hata mjaribu alipokuja kumjaribu, Yesu alishinda kwa neno la Mungu. Mpendwa, unataka ushinde unapokuwa kwenye majaribu? Unataka upate uwezo wa kushinda wakati wa majaribu kama jinsi Yesu alivyoshinda? Lazima tujifunze kukaa katika neno la Mungu. Kwa hiyo kuonyesha mstari mwingine, kitabu cha Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Kwa hiyo kuonyesha hapa Zaburi ya 119 mstari wa 28. Neno la Bwana linasemaje? Zaburi ya 119 mstari wa 28, neno la Bwana linasemaje? Nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Tazama, mwandishi wa Zaburi aliandika Zaburi ya 119 mstari wa 28. Psalms 119 verse 28 anasema hivi: nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Unitie nguvu sawasawa na neno lako. Empower me, unitie nguvu e Bwana. Strengthen me, nitie nguvu e Bwana sawasawa na neno lako. Ndio maana Paulo anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anayetutia nguvu ni Kristo Bwana Yesu. Huyo ndiye anayetutia nguvu za kuweza kushinda wakati wa majaribu. Ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. I can do all things through Christ
Who strengthens me? Anayeni strength, anayenipa inner power, anayenipa ozi. Hebrew Bible imetumia neno ozi, anako strength within. Anako strength within. Anapokuwa anako strength within, maana yake anakupa nguvu ambazo zitaweza kukusaidia kuvuka au kushinda majaribu. Unapokuwa Mungu anakupa nguvu within, ndani anako strength within, nguvu hiyo itaweza kukusaidia wewe kuhimili wakati wa majaribu. Ozi ni strength, ni nguvu ambayo iko ndani yako inayokusaidia wewe kushinda wakati wa majaribu. Na hiyo inapatikana pale unapokaa katika neno la Mungu. Unapoyaweka maisha yako katika neno la Mungu, nini kinatokea? Maana you strength your spirit. Unaipa nguvu, you charge your spirit. Unapokuwa unasoma neno la Bwana, unaposoma neno lake, maana yake unaicharge roho yako. You charge your spirit, you charge your inner man. Unamcharge huyo mtu wako wa ndani by the word of God daily. Unapokuwa umekaa kwenye neno la Mungu unasoma, maana yake pale unapokea nguvu itakao kusaidia kustahimili wakati wa majaribu. Unapokea nguvu itakao kuwezesha kushinda wakati wa majaribu. Jambo la tatu ambalo neno la Mungu linafanya ndani yako ukiwa wakati wa majaribu au kabla majaribu au baada ya majaribu, kwa ili kuonyeshe kitu cha tatu ambacho neno la Mungu linafanya. Neno la Mungu litakuwa dira na kukuonyesha mlango wa kutokea. Neno la Mungu litakuwa ni dira kwako, litakuonyesha njia na mlango wa kutokea. Neno la Mungu, unapokaa kwa neno la Mungu, ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 5. Zaburi ya 119 mstari wa 5, neno la Bwana linasemaje? Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa maana yake neno la Bwana linakuonyesha njia, linakuwa kama dira, linakuwa kama compass ambayo inakuonyesha njia. Pita huku, pita huku, hapa usipite, pita huku, pita huku. Umepewa ushauri na rafiki, neno la Bwana linakwambia usipokee huo ushauri, ni ushauri mbaya, utakupeleka kwenye uharibifu. Hii njia ambayo wewe unaiona machoni pako ni njema, neno la Bwana linakwambia hiyo njia inakupeleka mautini. Kwa neno la Mungu ni dira kwako. Kwa lazima ukae katika neno la Mungu. Lazima ukae katika neno la Mungu. Jambo la 4 ambalo neno la Mungu linafanya unapokuwa kwenye majaribu au kabla ya majaribu au baada ya majaribu, neno la Mungu linafanya kazi gani? Kwa maana neno la Mungu ni muhimu. Neno la Mungu litakachofanya, litakupa faraja wakati wa majaribu. Neno la Mungu litakupa tumaini wakati wa majaribu. Neno la Mungu litakupa imani wakati wa majaribu. Narudia tena, kitu kingine ambacho nguvu ambayo neno la Mungu litakayofanya unapokuwa kwenye majaribu, neno la Mungu litakupa faraja wakati wa majaribu. Neno la Mungu litakupa tumaini wakati wa majaribu. Neno la Mungu litakupa imani ya kushinda wakati wa majaribu. Ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa unataka imani itakayokusaidia kuweza kuvuka wakati wa majaribu, kaa kwenye neno la Mungu. Kaa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo kuonyesha hapa katika Zaburi ya 119, Psalms 119. Kwa hiyo tuangalie Zaburi ya 119 mstari wa 107, 107, mstari wa 107, 107. Neno Bwana linasema, nimeteswa mno Bwana. Maana yake ameteswa kwa changamoto, majaribu. Anasema nimeteswa mno Bwana, uniuishe sawa sawa na neno lako. Anasema Bwana, nimeteswa mno, lakini unihuishe sawa sawa na neno lako. Kwa maana yake neno la Bwana lina nguvu ya kuhuisha roho yako, kuhuisha nafsi yako. Neno la Bwana lina nguvu ya kuhuisha roho yako, kuhuisha nafsi yako. Neno la Bwana lina nguvu hiyo.
Kwa unapokuwa kwenye majaribu, kabla ya majaribu, baada ya majaribu, au wakati wa majaribu, neno la Mungu ni la muhimu. Kwa unapokuwa kwenye majaribu, soma Biblia yako kila siku. Unapokuwa unapitia kwenye hiyo changamoto, soma Biblia yako kila siku. Soma Biblia yako kila siku. Soma maandiko ya faraja yanayokutia faraja kwenye changamoto ambayo upo. Neno la Mungu limejaa faraja kila mahali. Umefiwa, umepitia jaribu la kufiwa na mume wako, kufiwa na mke wako, kufiwa na wazazi wako, kufiwa na baba, mama, kufiwa na watoto, kufiwa na wajukuu na kadhalika. Umeharibu mimba. Huko kwenye jaribu hilo ndio unalopitia. Jaribu lolote, umechelewa kupata mtoto. Jaribu lolote, unapitia changamoto kazini, unapitia changamoto kwenye afya kama Ayubu alivyopitia. Unapitia jaribu kama Ayubu alivyopitia na kupoteza mali na biashara zote zimepukutika, zimepotea. Ni madeni tu yamekuzunguka. Nini cha kufanya unapokuwa kwenye hali hiyo? Soma Biblia yako kila siku. Angalia maandiko ya faraja. Tafuta maandiko ya faraja. Yatafakari usiku na mchana. Yasome, yatakupa faraja, yatakupa tumaini. Nenda katika Biblia yako. Angalia watumishi wa Mungu waliopita kwenye changamoto kama changamoto ambayo unapitia wewe. Soma, rudia tena na tena na tena na tena. Ukishasoma maandiko ya faraja, kaangalia ahadi za Bwana katika Biblia ambazo ahadi zimeahidi juu ya changamoto au shida unayopitia. Unatafuta mtoto, nenda kwenye maandiko, angalia ahadi ambazo Mungu ameahidi juu ya uzao wa tumbo lako. Unapitia changamoto ya afya kama Ayubu alivyopitia majipu kila mahali, magonjwa, haijalishi ni ugonjwa gani, pressure, cancer, sukari, ugonjwa wote ambao unapitia, ugonjwa wa mifupa, magonjwa ya aina yote ambao unapitia, migraine headache, magonjwa yote ambao unapitia. Tafuta maandiko juu ya uponyaji, ahadi ambazo Mungu ameandika kuhusu uponyaji. Amka nazo asubuhi, zifanye kama dawa. Asubuhi amka nazo, kiri, zitafakari, hizi ni zangu. Nimepona katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni mzima, natembea katika Kristo Yesu. Mchana kiri hizo ahadi. Jioni kabla kulala zikiri, ziseme kwa kinywa chako, ziseme kwa sauti, na utaona Mungu wa mbinguni akikutendea mambo makubwa na ya ajabu ukivuka katika jaribu hilo. Jambo la tatu, utawezaje kupata nguvu ambazo zitaweza kukusaidia sasa kusimama wakati wa changamoto? Utawezaje kupata nguvu ambazo zitaweza kukusaidia kusimama wakati wa changamoto? Hatua ya tatu ni kuomba bila kukata tamaa. Ni kuomba bila kukata tamaa. Katika changamoto hiyo ambayo unapitia, omba pasipo kukata tamaa. Omba bila kukata tamaa. Tazama, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa Thessalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Ni mstari ambao tumekuwa tukiusema mara kwa mara. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema, ombeni bila kukoma. Katika changamoto ambayo upo, haijalishi changamoto yako umepitia kwa muda gani, haijalishi. Omba pasipo kukoma, kwa sababu mlango wa kutokea upo tu. Kwa sababu anayefanya mlango wa kutokea katika jaribu hilo ni Mungu wa mbinguni, ambaye ni Mungu anaishi. Ameahidi hata acha wewe ujaribiwe kupita uwezo wako. Hata acha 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 ujaribiwe kupita uwezo wako. Na huyo Mungu atafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Kwa maombi katika maisha ya Mkristo ni ya muhimu, kabla ya majaribu, wakati wa majaribu, au baada ya majaribu. Omba kabla ya majaribu, omba wakati wa majaribu, omba baada ya majaribu. Ukitazama maisha ya Yesu kabla ya mauti yake au kabla ya kujaribiwa, aliomba. Ukitazama katika kitabu cha Mathayo sura ya 4, utaenda kusoma
mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Shetani alimfuata Yesu akiwa kwenye maombi. Yesu ameomba siku ya kwanza, siku ya 10, 20, 30. Biblia inatuambia alipokuwa akitaka kumaliza, alipokaribia kumaliza mfungo wake, ndipo mjaribu alipomfuata. Aliomba kabla ya majaribu, aliomba wakati wa majaribu, na aliomba baada ya majaribu. Aliomba. Na shetani alimkuta, alikuja kumjaribu akiwa kwenye maombi, magotini, akiwa anaomba. Tazama hicho kitu. Kabla ya mauti ya msalaba ya Yesu aliomba ili aweze kupata nguvu za kustahimili. Kabla ya Yesu kupitia kujaribiwa, kusalitiwa, kabla hajapita kwenye usaliti, kusalitiwa na Yuda, Yesu aliomba. Mpendwa, tujifunze kuomba pasipo kukoma. Dunia imejaa usaliti kuliko wakina Yuda. Usaliti kwenye mahusiano, usaliti kazini, usaliti kwenye familia, usaliti kwenye kila eneo la maisha yetu. Usaliti umejaa kila mahali. Tuombe, tumtafute Bwana Yesu, tuombe kwa bidii. Yeye ataweza kutupa nguvu za kuweza kustahimili. Tazama jinsi Yesu alivyosalitiwa na Yuda. Mungu alimpatia nguvu za kuweza kustahimili. Kuna watu walisalitiwa na wachumba wao, wakaona hamna maana hata ya kuishi, wakaenda wakachukua kamba, wakajiua. Tumesoma katika kitabu cha Methali, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Omba kabla ya changamoto. Usisubiri wakati wa changamoto kuomba. Omba kabla ya changamoto. Usisubiri mpaka mtu aje kusaliti uombe. Omba kabla ya changamoto. Mwingine ofisini kwako unanenewa maneno ya kusingiziwa na haujafanya. Na moyo wako unakuuma. Moyo wako umevuja damu. Kwa nini? Umesingiziwa na rafiki yako umpendaye. Rafiki yako mpendaye ameenda kusema maneno ya aibu kwa mchumba wako, kwa mume wako, mradi uachwe, ndoa yako ipitie na kadhalika. Bwana atatupa nguvu za kustahimili kila changamoto za kila aina, iwapo tutakapomtafuta kwa bidii. Kwani kuonyeshe kilichomtokea Bwana Yesu katika kitabu cha Luka 22. Kitabu cha Luka 22 mstari wa 43. Kwani kuonyesha kitabu cha Luka 22 mstari wa 43. Neno la Bwana linasemaje? Tazama Yesu alipokuwa akiomba. Kwani anzie mstari wa 41. Kwa tuanzie mstari wa 41. Mstari wa 41, Luka 22:41. Neno la Bwana linasemaje? Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Kwa Yesu akajitenga na wanafunzi wake, akaenda mahali kiasi cha kutupa jiwe, akaenda mahali akapiga magoti akaomba. Akaombaje? Mstari wa 42 unatuambia akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Alikuwa anaomba, alikuwa anajua nini kinaenda kutokea. Mauti yake imekaribia. Yuda amejiandaa kumsaliti. Akaomba, Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Mstari wa 43, nini kinatokea? Ndipo pointi yetu ilipo hapa. Malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu. Kibidi Yesu anaomba hivyo, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki uniepushie mbali, niondolee kikombe hiki, ikiwezekana niondolee kipi. Alikuwa anaomba kwa machozi, ikiwezekana, kwa sababu alikuwa akitazama mambo yatakokuja kutokea. Baba, ikiwezekana niondolee kikombe hiki.
Na kipindi anaomba namna hiyo, mstari wa 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea, akamtia nguvu. Mstari wa 44, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Pamoja na malaika amekuja na kumtia nguvu, Biblia inasema na pamoja alipokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Pamoja na Bwana kumtia nguvu ya kustahimili mateso hayo, pamoja na Bwana kumtia nguvu ya kustahimili kila changamoto atakazopitia, hakuacha kuomba. Biblia inasema hivi, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Rabashanta mamonia, rabashika marabayandosaya. Pendwa, kwenye changamoto yote unayopitia, umeomba na Bwana amekutia nguvu ya kustahimili katika changamoto unayopitia kwenye ndoa yako. Umeomba na Bwana amekutia nguvu ya kustahimili changamoto unayopitia kwenye biashara yako. Usiache kuomba. Tunaona hapa Yesu akazidi sana kuomba, hali yake kama matone ya damu yakidondoka nchini. Akazidi sana kuomba. Biblia ya Kiswahili imesema akazidi sana kuomba, akazidi sana kuomba, akazidi sana kuomba. Katika changamoto yote unayopitia, zidi sana kuomba, hata kama Bwana amekutia nguvu ya kustahimili katika changamoto hiyo. Usiache kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Tazama akina Paulo na Sila, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25, utaweza kuona walitupwa gerezani. Walipotupwa gerezani, wako ndani ya gereza, hawakuacha kuomba, hawakukata tamaa kwa maisha yetu. Sasa imefika mwisho. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15 mstari wa 16 mstari wa 25, Biblia inasema nao wakasubiri usiku wa manane, wakaamka kuomba, na wafungwa wengine walikuwa wakiwatazama, wakaomba. Mpendwa, kwenye changamoto ambayo upo, jifunze kuamka usiku wa manane kuomba. Omba kama kina Paulo na Sila walipokuwa wakiomba na kuomba na kuomba. Omba kwa uaminifu pasipo kuacha, na utashangaa Mungu wa mbingu na nchi atakutendea. Hatua ya nne ya kufanya unapokuwa jinsi ya kupata nguvu ya kushinda majaribu. Jinsi gani unaweza kupata nguvu ya kushinda katika majaribu? Jinsi gani unaweza kupata nguvu ya kushinda majaribu? Au jinsi gani unaweza kupata nguvu ya kusimama katika majaribu? Au jinsi gani unaweza kupata nguvu ya kustahimili wakati wa majaribu? Jinsi gani unaweza kupata nguvu ya kustahimili wakati wa majaribu? Hatua ya 4, tegemea nguvu za Roho Mtakatifu wala si nguvu zako. Ukitaka upate nguvu za kusimama wakati wa majaribu, jifunze kumtegemea Roho Mtakatifu wala si nguvu zako. Narudia tena. Unataka upate nguvu za kuweza kustahimili kusimama wakati wa majaribu, jifunze kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu wala si nguvu zako. Kwenye nikuonyeshe katika kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6, Zakaria chapter 4 verse 6. Zekaria sura ya 4 au Zakaria whatever. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndio neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu,
bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Bali ni kwa Roho Mtakatifu. Huwezi ukashinda majaribu kwa nguvu zako, huwezi hata kidogo. Huwezi ukashinda majaribu kwa nguvu zako, huwezi ukashinda majaribu kwa nguvu zako. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni kwa Roho Mtakatifu peke yake. Kwa lazima ukitaka upate nguvu za kushinda au za kusimama katika majaribu au za kustahimili katika majaribu, jifunze kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Jifunze kumtegemea Roho Mtakatifu. Jifunze kumtegemea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu unapomtegemea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakupa nguvu. Roho Mtakatifu atakupa nguvu za kustahimili. Roho Mtakatifu atakupa nguvu za kushinda unapomtegemea Roho Mtakatifu. Kwa sababu unapokuwa unaomba, hata unaomba kwa lugha, Roho Mtakatifu anakuwa anaichaji roho yako. Unapokuwa unaomba, Roho Mtakatifu anaichaji roho yako. Maana yake Roho Mtakatifu anakupa nguvu za kuweza kustahimili wakati wa majaribu. Roho Mtakatifu anakupa nguvu za kuweza kushinda wakati wa majaribu. Roho Mtakatifu anakupa. Hazitoki kwako, zinatoka kwa Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu mno kuliko tunavyoweza kufikiri. Roho ndio msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ndio msaada wetu. Roho Mtakatifu ndio kila kitu kwetu. Kwa jaribu linapokuzidi, hapo ndio Roho Mtakatifu anapojitukuza. Unapoona katika jaribu umeshindwa kwa nguvu zako, ndipo Roho Mtakatifu anapojitukuza katika maeneo kama hayo. Mtegemee yeye. Mtegemee yeye. Mtegemee yeye. Mungu anaporuhusu jaribu kwenye maisha yako, hategemei utalishinda hilo jaribu kwa nguvu zako. Hategemei. Anategemea utashinda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu peke yake. Narudia tena. Mungu anaporuhusu jaribu katika maisha ya mwamini, anaruhusu jaribu si huyo mtu ashinde kwa nguvu zake, au Mungu anatarajia kwamba huyo mtu ashinde kwa nguvu zake binafsi. Hapana. Mungu anatarajia huyo mtu ashinde kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wakati wa majaribu anafanya kitu gani ndani yako? Jambo la kwanza Roho Mtakatifu analofanya ndani yako unapokuwa kwenye majaribu, Roho Mtakatifu anakupa nguvu mpya kila siku. Ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari 22 mpaka 23, rehema za Bwana ni mpya kila siku, kila siku. Kwa maana yake Roho Mtakatifu ndio anayetupa nguvu za kustahimili kila changamoto kila siku. Roho Mtakatifu anatupa. Ndio maana ni muhimu sana kuomba, kuamka asubuhi, alfajiri kuomba. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unaomba, maana yake Roho Mtakatifu anakupa nguvu za kushinda siku hiyo. Ndio maana ni muhimu sana Mkristo kuamka alfajiri na mapema kuomba. Kwa sababu unapokuwa unaomba, maana yake Roho Mtakatifu anaachilia uwezo, strength za kustahimili changamoto za siku hiyo. 2, Roho Mtakatifu anakupa utulivu wakati wa majaribu. Kwa Roho Mtakatifu anakupa nguvu za kustahimili wakati wa majaribu. Roho Mtakatifu anakupa utulivu wakati wa majaribu, calmness wakati wa majaribu. Ndoa yako inapita kwenye moto, Roho Mtakatifu anakupa utulivu wa akili, utulivu katika changamoto hiyo. Tazama wakina Petro walipokuwa kwenye boti na ghafla likatokea jaribu, changamoto, upepo kavuma ukataka kuizamisha ile boti. Tazama walipopata mashaka na hofu na kadhalika. Lakini tazama Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu alivyokuwa ametulia. Tazama hicho kitu. Wakina Petro wanapiga kelele, tunaangamia. Mwana wa Daudi tunaangamia. Yesu Kristo tunaangamia. Yesu ametulia. Yesu ametulia. Huo utulivu wa namna hiyo hautoki mwilini. Utulivu wakati wa majaribu unatoka kwa Roho Mtakatifu. Tujifunze kumtegemea Roho Mtakatifu tunapokuwa katika majaribu, tunapokuwa katika changamoto. Kwa maana tunapomtegemea Roho Mtakatifu
tunapokuwa katika majaribu, tunapokuwa katika changamoto, Roho Mtakatifu anafanya kitu gani? Anaachilia utulivu usiokuwa kawaida ndani yetu. Hatutapata depression, hatutapata stress iwapo tutakapomtegemea Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa maana katika changamoto, katika stress, katika hali ya aina yoyote, ataachilia utulivu usiokuwa wa kawaida ndani yetu. Ataachilia utulivu usio wa kawaida katika fahamu zetu. Hatutahitaji mwana saikolojia, kwa sababu yupo mkuu kuliko mwana saikolojia, anaitwa Roho Mtakatifu. Ataachilia utulivu ndani yako wakati wa changamoto. Jambo jingine ambacho Roho Mtakatifu atakachoachilia, ataachilia uvumilivu ndani yako. Katika jaribu hilo, Roho Mtakatifu ataachilia uvumilivu ndani yako, uvumilivu usiokuwa kawaida. Ndio maana Paulo anasema katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, tunda la Roho ni upendo, utu wema, fadhili, uaminifu, uvumilivu. Uvumilivu ni tunda Roho Mtakatifu kwa ndani yetu. Kwa wakati wa changamoto, Roho Mtakatifu anaachilia uvumilivu ndani yetu. Wakati wa changamoto, Roho Mtakatifu anaachilia upendo ndani yetu. Pamoja na maadui zetu kututenda mabaya, kutusaliti, lakini bado tutawapenda vile vile. Ndio maana Yesu anasema, wapendeni adui zenu, watendeni mema na wawachukia. Hatuwezi tukafanya hivyo kwa nguvu zetu, ni Roho Mtakatifu atafanya. Atatupa upole, Roho Mtakatifu atatupa kiasi, self control, sound mind. Roho Mtakatifu atatupa uaminifu wakati wa changamoto. Mtegemee Roho Mtakatifu kila siku. Mtegemee yeye kila siku. Omba Roho Mtakatifu akupe nguvu kila siku za kustahimili changamoto zinazotokea kila siku. Omba kila siku asubuhi. Omba Roho Mtakatifu akupe strength, akupe uwezo wa kustahimili katika changamoto ambazo unakutana nazo kila siku. Kila siku asubuhi muombe Roho Mtakatifu akupe uwezo wa kushinda kila changamoto ambazo unakutana nazo kila siku. Omba Roho Mtakatifu naye atakupatia. Jambo la 5 na la mwisho, hatua ya 5 na ya mwisho, jinsi ya kupata nguvu ya kusimama wakati wa majaribu. Jinsi ya kupata nguvu itakayokuwezesha kustahimili wakati wa majaribu. Hatua ya 5, unachotakiwa kufanya unapokuwa kwenye majaribu, hata kabla ya majaribu au baada ya majaribu, ni kukumbuka ahadi za Mungu na ushuhuda wa zamani. Kumbuka ahadi za Mungu. Kumbuka ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Kumbuka ahadi za Bwana juu ya maisha yako. Kumbuka ahadi za Bwana juu ya maisha yako. Zikumbuke ahadi za Bwana juu ya maisha yako. Zikumbuke ahadi za Bwana juu ya maisha yako. Zikumbuke ahadi za Bwana juu ya maisha yako. Kumbuka shuhuda ambazo Mungu amekutendea kwenye maisha yako. Ni mambo mengi mno ambayo Mungu amekutendea huko nyuma. Ni mambo mengi. Unapokuwa kwenye majaribu, kaa chini, tulia. Kumbuka mambo mengi ambayo Mungu amekutendea huko nyuma. Kwa hiyo kuonyesha katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo kuonyesha katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 18. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 18. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema hivi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 18. Usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote. Wanaweza walipokutana na changamoto na nini, Mungu aliwaambia wasiogope. Wafanye nini wanapokuwa kwenye jaribu? Wakumbuke matendo makubwa ambayo Mungu aliwatendea huko nyuma. Wakumbuke matendo makubwa ambayo Mungu alimtenda Farao na Misri yote. Unapokuwa kwenye changamoto au jaribu lolote, kumbuka matendo makubwa ambayo Mungu amekutendea huko nyuma. Kumbuka majaribu ambayo Mungu amekuvusha huko nyuma. Kumbuka vita ambazo Mungu amekupigania huko nyuma. Katika changamoto yoyote ambayo mpendo unakutana nayo, kumbuka vita ambazo Mungu amekushindia huko nyuma. Kumbuka majaribu ambayo Mungu alikupa nguvu ya kushinda huko nyuma. Kumbuka, kumbuka, kumbuka.
Unapokuwa unakumbuka matendo makuu ambayo Mungu amekutendea kwa maisha yako kwa nyuma, yataijenga imani yako. Yataijenga imani yako leo. Yatakujenga kila siku. Yatakujenga kila siku. Unapokumbuka ahadi za Bwana juu ya maisha yako, itakujenga kila siku. Itakujenga kila siku. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme, Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, utaweza kumuona Daudi. Kabla Daudi haja kutana na Goliati, Daudi alikaa chini akakumbuka kule alikotoka. Akakumbuka zile vita ambazo Mungu alimpigania. Alikumbuka zile vita ambazo Mungu alimpigania. Na akajiambia, Mungu alinisaidia nikampiga simba na dubu na kadhalika na mwana simba. Ndio huyo Mungu atakayenisaidia kumpiga Goliati huyu. Mungu alinisaidia nikampiga simba, nikampiga mwana simba, dubu na kadhalika. Ni Mungu huyo atakayenisaidia kumpiga Mfilisti huyu. Mungu aliyekusaidia ukashinda changamoto hiyo, ni Mungu huyo atakayekusaidia kushinda changamoto hii. Mungu aliyekupa mume huyo, ni Mungu huyo atakupa uzao wa tumbo. Mungu aliyekupa mume huyo, ni Mungu huyo atakayekupa watoto. Mungu aliyekufanikisha ukafika chuo, ndio Mungu atakayekufanikisha kwa masomo yako. Mungu aliyewafanikisha watoto wako, ni Mungu huyo. Ni Mungu huyo atakayewafanikisha katika kila eneo la maisha yao. Mungu aliyekupa watoto, ni Mungu huyo atakayekupa school fee. Ni Mungu huyo atakayewasaidia watoto wako kwenye afya zao. Ni Mungu huyo atakayewalinda watoto wako. Mungu aliyekupa mume, Mungu aliyekupa mke, ni Mungu huyo atakayemlinda mumeo. Ni Mungu huyo atakayemlinda mkeo. Mungu aliyekupa biashara, ni Mungu huyo atakayefanikisha biashara yako. Ni Mungu huyo atakayekupa wateja. Ni Mungu huyo atakayekutendea mambo makubwa na ajabu ya kushangaza. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa hiyo tuombe na mtu ambaye hajampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Upo unanisikiliza sasa na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unasema, mtumishi, nimelisikia neno la Bwana, jinsi ya kupata nguvu za kusimama wakati wa majaribu. Nimelisikia neno hili, lakini huwezi ukashinda majaribu kwa nguvu zako. Huwezi ukashinda matatizo kwa nguvu zako. Huwezi ukashinda changamoto za kila aina kwa nguvu zako. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Bwana Yesu. Ni lazima umpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unataka kushinda changamoto ya ndoa hiyo. Unataka ushinde changamoto kwenye kila eneo la maisha yako. Mpokee Bwana Yesu sasa. Yesu yuko kwenye moyo wako, anaongea na wewe kwa sauti ya upole. Anasema, nikubali, niamini. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako. Useme, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Nisamehe Mungu wangu. Nitakase Mungu wangu. Nioshe kwa damu yako. Niwe safi kabisa. Nitakase Mungu wangu. Niwe safi kabisa. Karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Ukatawale maisha yangu. Ukatawale kila eneo la maisha yangu. Naomba nguvu za kushinda dhambi. Naomba nguvu za kushinda vishawishi, na dhambi sinishinde tena. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo. Na sisi tutakutumia mwongozo kadha wa kadha utakao kusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakutumia mwongozo kadha wa kadha utakao kusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki.